Hali vipi mtazamaji, tuko hapa Kenya Fan TV katika uga wa Nyayo Stadium, na leo tumeshuhudia mchuano baina ya Gor Mahia na FC Leopards umeisha sulu bin sulu. Tukatusikie maoni ya mashabiki. Naona mashabiki wengi hapa ni waingwe wa Gor Mahia, ni kama wameenda nyumbani. Hali vipi bro? Ingwe? Yeah. Ingwa. Ah. Ingwe? Yeah. Ingwa. Ah. Leo ni leo, semaye kecho? Ni bongo. Tumefanya, tuchafanya? Tumefanya. Wanatushindanga kila mara, lakini leo wametoka? Duro. Wametoka? Duro. Wametoka? Duro. Ingwe? Yeah. Ingwa. Ah. Ingwe? Yeah. Ingwa. Hao ni mashabiki. Wanapenda ingwe? Wanapenda ingwe? Wanafurahia ingwe? Na wakituona tukiwa, wanajuanga kweli ingwe iko uwanjani. Anaitwa Inea Mugaisi, ingwe tamu na isukuti. Niko na mwenzangu hata naye. Ingwe! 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 Eh, kuni zetu zilikuwa mbichi. Unajua kuni zikuwa mbichi, moto huo unaleta shida kuwaka. Kuni tumekausha sasa, moto unaweka kuwaka. Wala anakuja next wajipange. Ingwe! Bananga Godfrey Moyonga. Sasa nashukuru kabisa. Sasa hii tumeonesha goal. Walikuwa wanatushinda kila wakati, lakini sasa hii wamejua sisi ni wabaya. Tumeshika laini. Tumeshika laini. Na goal karibu ipate ngumi, ngumi ya sungwinyo. Una boli na sungwinyo. Boli na sungwinyo. Leo ilikuwa tu waume. Wameponea. Leo tulikuwa game. Season naonaje mtamaliza wapi? Season tuko sawa, kawaja. Tutamaliza top 3. Top 3.